الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد tumezungumzia kuwa watoto wana tabia ya kukubali kwa kila mtu ambaye kwamba anaamiliana na wao kwa upole kwa uzuri anawazawadia anawapa kizuri hichi na wanakubali ile elimu yake wanakubali ile tangamano lake wakakubali yale mapenzi yake kwamba kweli atupenda hata nyinyi wazazi usilalamike wakati ukimwona mtoto apenda baba sana ukasema huyu mtoto nimfanyiavo somewhere kuna mahala umekosea huyu mtoto apahitaji mwenzako amepapatia usijaribu kumtia mtoto wako chuki juu ya mwenzako ukamuonesha kwamba badala sasa wewe kuzidi kumwambia dadi huyo yataka saa zote wewe ukiketi umwambie babako akupenda sana kunishinda mimi babako la sasa wewe umeona baba ampe mume wako ampenda zaidi apendwa zaidi na watoto wako umekuwa ngoja aje babenu nitamwambia wachape watafuta njia kuwapunguzia mapenzi kwa baba yao badala watoto wakae wamsubiri baba wamekuwa watoto wanaomba Mungu baba asije. Kwa hiyo nitakalo kuzungumzia hapa ni kwamba watoto mara nyingi yule anaowapa concentration, yule anaowapa mapenzi, yule anaowapa time ndio wanavutiwa na yeye zaidi. Hii ni in general, wako watoto wanatokea kinyume, mpe pepo. Yeye hakutaki. Mpe wakati wako wote ya hakutaki lakini most of them kawaida watoto wengi huwa wana tabia namna hii na watoto kiuhakika hakika ya ukweli kutlatun min almashair alfayadha ni mkusanyiko wa hisia ambazo kwamba zatoka za miminika za bubujika au zime sambara zimeenea au zatumbuka ambao kwamba la tastakhdimu alaqla fi alghalib watoto hawatumii akili wao watumia hisia hatumii akili wakipata kwamba huyu atupenda wao huona huyu ndio anayenifaa na mtoto akitumia akili mara nyingi lani yataamak fi falsafati al-umur hawezi kuelewa undani wa mambo wala hawezi kutafuta sababu na ila na tatizo na faida katika vitu na ndio ukaona ni haraka watoto wewe ukiwafundisha wapiga makofi utapiga fanya hivi toa ni wimba wataimba bila kutakujua ni vile utakavyowapeleka kwa sababu hawatumii akili kawaida hutumia hisia weangalia chukua klasi ya watu wazima somesha kisha waambie leo tuna subject ngapi leo tuna masomo mangapi matatu mawili haya nataka mukae mutekeshane tu muzungutie story bas mbia saa si hatukuja hapa kupoteza time si tumekuja hapa kusoma tukua watoto leo tuna masomo mangapi manne si wale walikuwa matatu wasomesha somo moja mbaya baki yao sasa katezeni hey, thank you sir yeye anaona kwamba kupewa time ya kucheza ni bora kwake kuliko kupewa time ya kusoma sababu hatumia akili yotumia mashairi hisia tu yeye na katika vitu ambavyo kwamba Mungu amevijalia kwa watoto wao wana uwezo kila siku kupokea mapya elimu tabia mifano tangamano mambo aina tofauti na kwamba chochote wakipokeacho utotoni mwao udogoni mwao
ni kitu ambacho kwamba kwao cha kimekubalika, mpaka kije lije jambo ambalo kwamba laonesha kwamba hili haitakiwi namna hii, si sawa namna hii. Lakini kawaida mtoto asipopata la kukataza lile alikuwa amelichukua udogoni, mathalan mtoto alikuwa akiiba udogoni, hatoacha kuiba mpaka aje apate sasa kuona kumbe lile jambo alikuwa nikilifanya mimi si zuri, kumbe lile jambo ambalo kwamba mimi nikilifanya sio sawa, kumbe lile jambo ambalo nilifanya ni baya. Mtoto alikuwa ni muongo mpaka sasa ameona kwamba hii tabia si nzuri, wajua mimi itakuja kunazirisha, hii tabia ni mbaya. Lakini kawaida mtoto kile anachopewa udogoni anakwenda nacho kwamba ndivyo, hivi ndivyo. Na asipopata kitu cha kumtanabahisha, kitu cha kumzundusha, kitu cha kumlekeza, kitu cha kumfahamisha, basi atabakia yeye yuko namna hiyo. Kwa hiyo ndio kaona imekuja umuhimu kuelezea wazazi na wale ambao kwamba wana masuhulia juu ya watoto kuweza kutukua jukumu na uzito, kusimama siku zote kuangalia haki za watoto wao kwa ajili tupate watoto vikizazi cha mbeleni ambacho kwamba ni hawa watoto tulioelewa, watoto wazuri ambao watakuwa ni viongozi wazuri. Leo tukiwasimamia watoto kwa uzuri, mtoto tarajia kesho tutakuwa na viongozi waliokuwa wazuri. Kwa sababu mtoto ukimlekeza na ukimlelea malezi mazuri, atakulia kesho awe ni kiongozi mzuri. Haki. Tunapozungumzia kusema haki ya watoto, haki ni kitu gani? Haki kilugha ni kinyume na batil. Kitu ambacho tusema, hii bwana ni si haki, hii ni haki, manake ima kitu kitakuwa ni haki au ni batili. Yani ni sawa au si sawa, ni uzuri au si uzuri, ni makosa au si makosa. Kwa hiyo kinyume cha sawa, kinyume cha haki ni batil, ni makosa, si uzuri. Na kilima cha haki hukutukuliwa kwa mkusanyiko wake kuambiwa hukuk nyingi. Haka al-amra yahiku haka, yani thabata wa wajaba wa sara la yushaku fihi, ni haki yake yani imethubutu. Bwana si haki yako yo, manake si kitu ambacho kwamba kwako wewe kimethubutu chafaa upewe. Kitu ni haki yako manake kimethubutu na chafaa upewe. Katika kistilahi, manake tukisema katika lugha, haki ni kinyume cha batili, kwa maana batili yani adamu siha, kitu chochote ambacho hakifai ni batili, hakisihi ni batili, au kitu ambacho kwamba si uadilifu ni batili, au ni cha kukhalifu matukio au waqi'i ni hivi, kinyume chake ni manake ni batili. Waqi'i ni mwanamume au mwanamke, kinyume chake ni mwanamume kumuoa mwanamume. Waqi'i yani ilikuwa sawa ni mwanamke aolewe na mwanamume, kinyume chake ni mwanamke kuolewa na mwanamke. Ama kistilahi yuarafu alhaqqu bi annahu ta'birun mudadun, ni maelezo yenda opposite, yenda kinyume, au dhu alaqatin mutabadila ma ta'bir alwajib, ni maelezo yenye mafungamano ya kinyume. Tunaposema hii nini yako, manake tukisha kusema hii ni haki yako, manake si haki ya mwenzako. Hii si haki yako, manake ni haki ya mwenzako. Kwa hiyo faala sabili mithal, utakuta haki za watu katika kanuni, katika serikali, tushakilu wajiban hukumiyan, hutengeneza kwamba ni haki ya kilazima. Mathalan
ni haki ya serikali kunipa protection mimi, inilinde nafsi yangu nisidhulumiwe kwa kupigwa bila haki, mali yangu yasiporwe, afya yangu isi. Hii ni haki, ni haki ya serikali, ni haki yangu juu ya serikali kutoiendea kinyume, kutoitukulia haki yake, kutoitangazia lisokuwa la sawa. Haku dain wajibun ala almadini. Au mfano, mimi nimekukopesha, mimi nina haki kwako wewe, mimi ni mwenye kukopesha, nina haki kwa ulilokopeshwa. Umuhimu wa haki katika Uislamu. Sasa tuzungumzia haki ya watoto. Haki ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Mwenyezi Mungu awaamrisha mtekeleze zile amana kwa watu wake. Ibn Kathiri asema, na hini yaonesha aya kama hini, an tu'addu al-amanati, amana zote zina ulazimu kwa mwanadamu. Sawa, ni haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, kama sisi kuswali, kufunga, kutoa zaka, kutoa nadhiri, kutekeleza kafara, kutoa na mingineo, kwamba sisi tumeaminiwa kuyafanya na dini ya Kiislamu tuyafanye namna itakanavyo. Kuna haki baina yetu sisi kwa sisi, na maana nimekupa uniregeshe mwenyewe. Kuna haki ya mume juu ya mke, kuna haki ya mke juu ya mume. Na asotekeleza haya, ajue atakwenda kuhukumiwa kesho akhira, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taudunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama. Mustastekeleza zile haki, kila ambaye kwamba haki hakuitekeleza hapa atatekeleza malipo yake. Wewe hapa ulikuwa msimamie mtoto wako kwa kumpa haki ya malezi kisawa sawa, hukumlea mtoto wako, hukumpa malezi ya kisawa sawa, hukumsomesha akajua dini yake kisawa sawa, hukumsomesha akamjua Mola wake kisawa sawa, hukumsomesha akajua namna kuswali kisawa sawa, hukumsomesha akajua namna kufunga kisawa sawa, hukumsomesha akajua namna kujitahirisha na hedhi na nifasi kisawa sawa, hukumsomesha akajua namna kuoga janaba sawa sawa, hukumsomesha akajua namna kuheshimu wazazi kisawa sawa. Ujue hapa hukutekeleza, utatekeleza kule kwa kupewa punishment. Angalia hatari yake, hata yuqada lishati aljalhai min ashati alqarnai. Yule mbuzi mwenye pembe akawa tamuonea kwamba mwenzangu hana pembe, yamdunga saa zote kiyama, na huyo atapewa pembe ambaye na wewe mlipize. Je, wewe mzazi unapewa haki ya kumwangalia mtoto wako, kumsimamia mtoto wako kielimu, umpe elimu ihitaji wao, kiafya umtibu namna itakiwavo, kichakula umlishe. Wale wazazi wanaowanyanyasa watoto wao kwa kutoangalia katika mambo matatu haya: elimu, kula na kuvaa, matibabu, wajua atakwenda kuulizwa. Haswa saa nyingine na hutokea kwa baadhi ya wanaume wasiokuwa na akili. Wao huona ni ana akili, kumbe hawana akili. Kivipi? Amekosana na mke wake. Alipokosana na yeye ana watoto. Pengine mke amemkorofesha, kumkorofesha vibaya. Akasema simuangalii tena yule mke, wala siangalii tena wale watoto. Au ameachana na yule mke, akaachana na mke, hakuna talaka ya watoto. Ulipataje ukawaacha watoto wako? Ujue, ikiwa hukutekeleza haki yao ya msingi hapa duniani, utaitekeleza haki yao ya msingi kesho akhera. Kwa hiyo ni jukumu letu sote kusimamia haki za watoto. Au tujue, ikiwa hatukusimamia tutakwenda kuzitekeleza kesho. Na ujue Mtume SAW hange hapa kama kuna watu hawatoliamini hili. Akasema, la taudunna wallahi, kakasama hapa, mutatekeleza, mutekeleze alhukuka, zile haki ambazo kwamba zimewalazimu.
mimi kama mzazi nina haki gani juu ya watoto, mimi kama mume nina haki gani juu ya mke, mimi kama baba nina haki gani kwa mtoto, mimi kama mwalimu nina haki gani kwa mwanafunzi, mimi kama mtoto nina haki gani kwa wazazi, na wewe kama mke una haki gani kwa mume wako. Usipotekeleza hapa utaitekeleza. Aksama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa huwa as-sadiqul masduq bighairi qasam. Ameapa na yeye ni yule ambaye kwamba aaminiwa bila kuapa, lakini kama huniamini mimi basi amini hichi kiapo changu kwamba kesho kiyama kila yule aliyokuwa ana haki ya wewe, una haki ya kuangalia watoto hukuitekeleza utakwenda kuulizwa, una haki ya wazazi hukuitekeleza utakwenda kuitekeleza kesho kwa kupewa punishment. Sasa ni lazima tuelewe haki ni amana tumepewa, fala tudhiaha, usipoteze, usiache kapita patupu, hala hata la yuktasa minka yawm alqiyama, isije ukaja ukatakiwa kisasi. Na kuna baadhi ya athari imethibiti kwamba mtoto mzazi atakuwa amehukumiwa ende peponi. Mzazi amehukumiwa ende peponi, yuenda peponi asikie sauti aseme ya rabbi ikhtassani min hadha dhalim, nitakiwa nitukulie kisasi kwa huyu dhalimu. Uzunguke wewe mzazi, kama ni baba kama ni mama, ukiangalia ni mtoto wako, Mwenyezi Mungu akuulize amekudhulumu kwa nini. Baba atuseme he muulize ya rabbi, au mama aseme muulize, mimi nilikuwa silali kwa kuvyazwa karai ili watoto wapate niwapate niwalipie shule, nimewasomesha shule nzuri, nimewataftia mwalimu wa tuition mzuri, walikivaa vizuri, nimekodisha mtaa mzuri, nilikuwa na dereva mzuri wa kuwapeleka, nilikuwafanyia shopping supermarket nzuri, nikiwa nunulia chakula kizuri, nimewanunulia simu nzuri. Wale watoto waseme ndio ni kweli ya Rabbi, lakini hakutupa dini nzuri, hakutupa tabia nzuri, hakutupa maadili mazuri. Sisi hatukujui wewe Mola wetu, hatujui namna ya kuswali, hatujui namna ya kufunga, hatujui namna ya kukutaja wewe, hatujui namna ya kusoma Qur'ani, hatujui namna ya kusoma hadithi, hatujui namna ya kujistiri, hatujui namna hata ya kujitahirisha, hatujui. Ya Rabbi, hatukujua dini yetu, hatukukujua wewe kwa sababu ya huyu mzazi wetu. Aambiwa tukue watoto watie peponi, mtukue mzazi mtie motoni. Hata yuqada. Kwa hiyo ndo tukakwambia falhaqu amana, haki yani jukumu ni amana umepewa, fala tudayaha, usilipoteze, lisimamie kisawa sawa, hatta la yuktasa minka yawm alqiyama, mpaka usije ukatukuliwa kisasi kesho siku ya kiyama. Ndugu zangu, makusudiwa kwa haki ya mtoto katika sharia ya Kiislamu hadhuhu, ule mtoto apate hadhi yake, personality yake, fungu lake alofaradhiwa, dhamana yake alodhaminiwa, kwa zile haja za kidharura ambazo kwamba zatakiwa zipatikane mutakamila. Wa kike apewe haki zake za kike katika Uislamu kutokana na wazazi, wa kiume apewe ili apate kuishi maisha yalokuwa mazuri, yalokuwa na istikrar na utulivu kiyeye mwenyewe kama yeye mwenyewe, pamoja na jamii ataishi nao vipi, kwa utulivu, kwa uzuri, na jamii zisokuwa katika yeye. Leo mtoto akipewa malezi mazuri, ajua namna kuishi na wazazi wake, ajua kuishi na wazazi wengineo, ajua kuishi na ndugu zake, ajua kuishi na ndugu za wengineo, ajua kuishi na jamii yake, ajua kuishi na jamii nyingineo. Kwa hiyo haki ni amana, tusipoteze ili tusije tukaenda tukaulizwa kesho siku ya kiyama. Usiwe mbali na TV yako, nije nikuelezee hizi hususia za hukuki katika sharia ya Kiislamu zimepewa uspecialize gani
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.